Mpeni ndoo jamani, unaona hawa watu, watu kijiji cha Msera hichi. Alhamdu ya Rabbi, semeni ya Rabbi. Ya Rabbi. Tunakuomba Allah. Tunakuomba kwa uwezo wako Allah. Kwa uwezo wako. Wajalie wafadhili wetu. Wajalie wafadhili wetu. Na sisi watuletee kisima. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wako. Ya dhal jalali wal ikram. يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا الله شو شرح مزاكو كويتو يا ماني تزامين هي ndio wenzetu wanawake wa hichi kijiji cha Msera wanavochota maji. Mmeona ndugu zangu, wallahi hali inaliza jamani. Hapa mahali kwa mtoro vinahitajika visima vitano, kisima cha Msera na kingine kisima gani? Mialo na pengine Mangasta, Mangasta na pengine Ovada na pengine Idirise hapa Birise. Hapa jamani, naomba msaada wenu ndugu zangu Waislamu katika huu hii kitongoji cha kwa mtoro, tufanye visima vitano tuweze kukidhi haja za watu hawa. Wanawake wote wameningojea toka asubuhi kwa kuhitaji mahitaji yao ya maji. Kama mnavyoona, hawa ni ndugu zetu wa Kiislamu maskini ya Mungu, wanaadhibika. Yaani hatuna la kusema. Wanalala hapa hapa. Simnalala hapa hapa? Ndio. Kwa ndoo za maji. Ndio. Leo yamejaa kwa sababu mvua jana ilipiga. Ndio. Lakini kiangazi yanakauka. Hamna. Nakaa siku mbili hapa hapa. Ndio. Kwa kungojelea kindoo kimoja cha maji. Ndio. Kweli si kweli? Kweli. Basi insha Allah, sema insha Allah. Insha Allah. Nakuombea dada. Nakuombea dada. Uende unapokwenda. Uende unapokwenda. Na sisi utusaidie kisima. Sisi tusaidie kisima. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haya ndugu zangu, asanteni sana. Haya. Asanteni sana, asanteni. Muhammad. Fanya stop.